kwao? Leo tumerudi nyumbani kwetu. Nino tumekuja hapa kuanzisha rasmi kusanya sahihi. Sabakano kwenda nyumbani. Unasikia? Tunakataka sahihi milioni 10 ile itawezesha Zakayo kwenda nyumbani. Ni wangapi hapa ambao wako wataweka sahihi kule? Nina furaha watu wa Mumias mmekuja hapa kufanya biashara. Mnakumbuka wakati nilikuwa gavana, mimi ndio nilimaliza hii soko. Lakini nikawacha wale waliingia wakaleta watu. Na muendelee hivyo hivyo kuunga mkono wale ambao tuliwacha, si ndio? Ndio mambo iendelee mbele. Na mimi najua nyinyi mna shida kubwa kabisa ya kimaisha. Kila kitu imeenda juu. Juzi wakati Ruto alikuwa hapa alitanganya ya kwamba ati pesa itakuja kutoka kwa government kufufua Mumias Sugar. Uangalie bajeti ya mwaka huu, hakuna shilingi yoyote ambayo imeletwa hapa Mumias. Ni nani alipigia Raila Amolo Odinga hapa? Nani alipigia? Na nani alipigia William Ruto hapa kura? Na ile kura alipata hapa alipata namna gani? Aliiba. Kwa hivyo wananchi, nimekuja hapa na viongozi wengine. Tuna bwana Wajakoya, ndugu yangu Wajakoya. Tuna ndugu yangu Eugene Wamalwa, ako wapi? Ndio huyo. Ningetaka hawa waongee. Tunaenda Bungoma alafu tunaenda